Tuko na maendeleo tuzima. We will keep you for a whole day. Ukifungua. Tumetengeneza hiyo. Pia, ukifika huko, tueleze mambo ya maji. Najua taraka hatuna maji. Kibendo dami iko sasa. Nasikia waziri ya kwa hapa mesikia. Pia, Grand Force, ile naitwa Kibuka, High Grand Force. Umeongea kidogo. Pia utumalizie marimanti cha Kareke, hiyo barabara inatupea shida, na pia tupewe stima, taraka pia tuko nyuma sana wakati huu. Sina mna hiyo? Asateni sana. Your Excellency, unajua, ufese uo tukupewa Biblia, ulipewa katiba. Ulipewa katiba, kakula kiapo ukasema mimi nitalinda katiba, mpaka siku ya mwisho. Yue umenituma. Niongea nao watu. Nimezungushwa. Tumezungushwa. Nimekuja kwako kaniambia hao watu wanataka nini. At the end of the day, tumeona they were not serious. Walikuwa wanajaribu kutupima. Hata wamesema wako na mawakili na wataenda kotini. Waambie kitoka Murugara, Bungo wa Tharaka, ndiye wakili number 1. Wacha tuone hiyo koti wanasema watafika wapi. Sina mna hiyo? Kwa hivyo, just be yourself. Use the rule of law. You have the law to support you. And we are there. Tuko hapo kumshika mbavu. Sivyo? Kwa hivyo nasema tushika raisi mbavu. Sina mna hiyo? Sasa nikimalizia watu wangu. Unajua, mimi ni mtu wa kutumwa. Si unanitumanga? Yeah. Na watu pia nimesikia wakisema Murugara umefanya kazi miaka 10, tunataka kukutuma. Kwa hivyo ukiona wakisema namna hii wanataka kutuma jiji. Yeah.